As much as law, peace and order must prevail, I'm asking, is this justice? Well, join me this Friday on Akili Pekuzi at 7:40 p.m. as we get to know who is this man, Mutua. Nikataka tu nipatie basi mwili nizike ni sana nijue sasa huyo mtoto wangu ame Nicole. Shida ni? Kuna shida. Nilikuwa nataka nikupone nikimalizana na nimekupigia. Niambie kitu moja ninafaa kujua. Hakuna kitu nafaa kujua. Vitu hazija change, vitu ziko tu vile zilikuwa. Simu yako iko wapi? Iko kwa charge lazima. But nikicharge nitakupigia. Sitakupigia tena. Ongea tofauti na muangalie. Mtu akifanya kazi yake makosa iko wapi?